want problems always. Yesu. Ganga. Hii mvua kuna baridi sana bwana. Nataka huyu bwana tuende na yeye. Upate joto si ndio? Eh, nipe joto bwana. Eh, bwana tuende madam. Nichukue bwana. Tuende wapi na kwa nini nakujua? Eh, unakataa. Tuende wapi na wewe? Wewe unakataa. Mimi nakujua. Unakataa. Eh, ndakataa. Kwa nini mimi namjua? Tuende bwana, tuende bwana. Leo bwana. Tutafine. Uone kwa watu macho huko kwa watu unakuja tu. Wewe ndio nimeona bwana. Hata wala kuja na sisi. Bwana, sinaona. Sinaona wewe tumekuja na mganga au nunu unaweza nitishia mimi? Wewe mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Nunu unaweza hapana, hapana. Mambo ni matatu. Niende kiunaki seketue. Bwana, kiunaki seketue. Ubisake machukue damu. Bwana, kwa damu. To find. Bwana, alichukua damu. Nani anapeana damu hapa? Mnatishia mwingine. Honda kaje, honda. Ganga. Wewe unataka nini bwana? Mwingine aje damu. Huyu anataka nani by force sasa? Imagine mtu mfupi na mimi ni mrefu. Ndio, by force. Kwanza dini mbaya. Wewe ni mimi toka hapa bwana, toka hapa. Hiyo ni personal. Ati mtu ati mtu? Huyu ni mfupi. Wewe unatusi mtu wangu. Mwanaume unamwacha mtu wangu. Wewe mganga. Wewe mganga. Unanitusi mtu wewe. Wewe acha. Acha bwana, acha bwana. Mganga usumbue watu. Usumbue watu. Mganga ajue uko na mikono. Sasa umekuwa usumbue watu bwana. Wewe mwanaume mwangusha. Sisi tunaenda bwana. Wewe hapana wewe. Nakataa kama wewe tunashoot pale. Hapana. Tunashoot ndio kama. Amin. Yariskoto. Ngapiga I want problems always. Yesu. Mambo ni matatu wewe. Tu ice cream. Disappear. Simbo. Pia ice cream. Kwa gani jo? Ati? Unaambia mganga ati mimi nikupatia ice cream. Wewe ni wazimu ni. Tunachukua ice cream. Ati unachukua ice cream. Aje. Tunachukua ice cream. Yaani unakatana unaona mganga hapa. Tunachukua ice cream. Mami yako itaenda. Hapa mniambie kitu mimi. Kuna kiburi. Mniambie kitu. Kwambia tukwambie kitu. Hata sikuwasikii. Hatusikii. Hapo siwasikii. Ni wape bure aje. Uko na kiburi. Sema uko na kiburi. Ni ice cream tunataka. Unataka ice cream. Sasa ulete do. Hey! Unatia mganga pesa. Leta pesa. Unatia mganga pesa. Waganga usikizi ni pesa unatoa bro. What are you saying? Ujamaa bwani huyu. Hapa ni pesa. Hapa kuna cha uganga hapa. Niendelea hapa. Afu na. Niendelea hapa. Sasa wewe nawe unakuja kama nani hapa? Ni ng'ombe tu. Anakuja, anakuja Leta hiyo pate hiyo. Yariskoto. Wana kusumbua hapa hivi. Hmm? Wana nishikie simu yangu kwanza. Ha? Wana kusumbua sumbua hapa hivi. Ewe. Jaza jaza bwana. Unaenda api rudi hapa man. Rudi hapa ama tutaenda nayo. Jesus. Namba namba bwana. Namba. Hmm? Eh bwana. Uy jamaa. Hey. Munoza vitu fresh bwana. Hey! Iko poa? Iko tamu bwana. Chukua yote. Ayayayaya lamba bro. Ayayayaya. Ah. Pesa tuko nayo tunaweza kukumbea. Wacha nikupatie pesa. Wacha nikupatie do. Nipatie. Chukua do tunakulipa bwana. This is Illuminati. Chukua pesa. Chukua pesa. Chukua pesa. Bro, je nikuambia kutaka do. Kuna form ya Melbet, sawa? Kuna form ya Melbet. Imetokea. Mm-hmm. Unaenda pale, mm-hmm. Una deposit do. Mm-hmm. Unatumia promo code yangu which1x. Mm-hmm. Unapoa bonus ya 200. Mm-hmm. Bro unaomoka. Usitumie VPN. Ndio hii hapa, ndio hii hapa. Na za kwa above 20, suko above 25 years. Yaani kwa above 25. Bas iko na offer bro, enda kwa Melbet. Melbet. Na ndio hii. Ni use promo code. Eh bro, use so, promo code ndio camera pa. Want problems always. Yesu. Madam, geuka hivi nataka kukuza aga. Kuna kukuza matapa ya nani? Mbona uniguze? Wewe ni nani? Wewe tumia duga mzuri anakuza aga. Hey, geuka hivi bana. Geuka hivi. Sigeuki. Atageuki. Sigeuki. Macho yangu ni kukuza aga. Madam, wewe ni nani? Ai mpatie aga kuguze bwana. Ai, hapana iko na mwenyewe. Mwenyewe. Iko na mwenyewe aje? Eh, iko na mwenyewe. Usonge hapo. Utanifanyia? Mambo ya mwenyewe sitaki kujua. Anataka aga. Mpatie aga kuguze. Mambo ni matatizo pata aga.
Disademe tukoe damu sahi. Tukoe damu. Makinatia magoti ya nyoka nye stoki. Stoki hapa pila kukua. Wacha ikuwe vile nataka. Hei! Sini ni mpe. Ati mso ni mse maje. Ati anataka chukuza haga yangu. Ni nani huyu? What are you saying? Ya nani? What are you saying? Wari yake inakaya kukisi yagi hapa. Unaguza aji ya. Madam geuka hivi. Wee toka. Undaka nini? Undaka nini? Unaenda wapi? Undaka nini? Ima mba yaguza haga. Unaenda wapi? Undaka nini? Unaguza Geuka. Geuka. Geuki. Geuka. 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 Basi ni petu wa pata ya glasi. Ah. Sasa promote. Sasa ni kile kwanza hadi nichukua pesa bwana. Ewe. Sasa nikupatika kitu jibambe nayo. Kuna fomu ya Melbet. Ushasikia kweli? Kuna fomu ya Melbet. Una hii hapa ndio hii hapa ndio. Una deposit, unapata 200% bonus, unatumia tu promo code yangu which one x. Unaona? Alafu na si Boris tumie VPN, siko back 25 years. Hey, and tumie Melbet. Thanks. Linki kwa bio. Eh, acha mimi nibaki na hizi. Ilikuwa prank lakini. I want problems always. Yesu. Ganga. Wewe nani huyu jamaa anatisimama na demu yangu kwa siku? What are you saying? What is he saying? Wewe. Oya bro, ndoja demu yangu anamjia. Ude mno wenyewe. Unanicheza nao mse. Ati unijui? Sasa unanipinga si ndio? Nakupinga. Simana tumebaki tutakuwa na hadi. Babe, unajua mse, unajua mse. Ngoja bro, ngoja bro. Huyu anauza kana nani? Huyu anauza kana nani? Huyu anauza kana nani? Haya, sisi ni akina nani? Mimi ni chali yake huyu ni ganga. Babe, unanicheza nao mse si ndio? Unajua, unajua huyu jamaa. Huyu jamaa ndio kuna makosa. Unafanya demu yako. Wewe unachukua demu Sasa huyu anaambiwa nifanye nini? Unaweza fanya nini? Unasumbua watu bwana. Wewe fanya kitu utafanya, mimi wezi nishtua bwana. Wewe fanya kitu utafanya. Wewe fanya kitu utafanya. Wewe ananijua na kudanganya, ananijua. Ambeni aende. Bro, acha na wewe bwana. Sasa shangani mapela nani? Ambeni aende. Anasumbua mimi. Ah, mimi naende, kwa nini naende? Hapo anafanya nini hapo? Anasumbua watu. Sio juzi ama simple. Unanijua, si unanijua? Ndio hapo na huyo. Mganga huyo. Ndio hapo. Mganga. Wewe ndio hapa. Bebu, unajua kuja mau yule. Bwana, eh twende home bwana. Okay. Eh ndio. Ni prank. God have mercy upon us. I want problems always. Yesu. Aye aye mganga. Huyu jamaa bwana alipatia bibi yangu mimba. Alafu na yule hapa ako naye hapa sasa hivi. Alinyang'anya. Wewe unapata bibi yangu mimba? Yako tena. Hah? Ati yako tena. Cheki babe, sasa unanikumbuka? Wewe kwanza hebu songa. Wewe nimekujia sasa hivi. Umjua aje? Nimekujia hapa sasa hivi. Atujui muone aje? Wewe. Udi malikataa? Tulia, unataka kufanya nini sasa hivi? Atwork. Atwork. Na lazima utwork. Ai kutwork aje sasa? Lazima utwork. Cheki utwork. What are you saying? Pelea demu yangu kwanza uone. Ah, demu wangu sasa hivi. Demu wangu. Demu wangu anakujua, wewe akujui. Huyu jamaa na venye mrefu. Huyu jamaa na venye mrefu, atuanguana anazabishana wanguana. Si ndio hiyo sasa? Wewe zabishana wanguana, lazima unatwork sasa hivi. Eh, atuanguana. Eh, mimi na wako twork uone. Atuongo. Atuanga. Kambi ule waache ujinga kuleta ujinga ta usiki. Umekuja kama nani? Mzee anapenda kunifumbua. Cheki wewe, mbona unaingilia mambo ya watu eh? Mbona ngao ya watu? Nitwak. Unatoa kaje sasa naona wanaume? What is this? Nini? Kapo na kwa maana bwana. Ameenda kwa mrefu sana kijumi ni mkuu. Maana bwana. Na hii ndio inaingiana vizuri. Eh. Unde mia huyu, huyu anatoa uchukaji. Twak saibu wala. Onda kaje, onda kaje. Onda kaje. Tao ujinga tao. Nana tu ujinga tao. Nata ujinga tao. Tao ujinga tao. Unajua wewe, wewe bwana wewe nini twak saibu? Twak, twak, twak. Teke teke. Tuwaku vizuri, tuwaku vizuri, tuwaku vizuri bwana. Lai mimi mwanaume. Cheki, shika chini, shika chini. Shika vizuri chini. Utuwaku. Tuwaku. Tani ngombe tu. Wewe babe, tuende bwana. Ni prank dude.
I want problems always. Yesu. Ganga. Hey. Leo nimesikia kuchokozana. Hawa hey. Sio watu wako. Nyinyi tulie ni mtu wako sasa hivi. Simbo. Tutua. Bwana tuaka. Hatuwezi tuwa. Hatuwezi tuwa. Hamwezi hata bwana. Hayezi. Mnaambia mganga tena mwezi tuwa. Hayezi. Eh, nyinyi mnanijua. Bwana acheni mcheze bwana. Tuwa bwana. Wewe aje sasa. Nani tulieni? Tutatua. Tuwa. Tumesema tuwa. Ana ni msaada kusali bwana. Anataka kusali. There is God. Sasa watu wanataka kuswali. Bwana. Wana mjibu nye watu tuwa tuwa bwana. Ona hao mjamaa ni masaa zetu za kusali kwa. Tunapika hapa hivi, alafu wanatusimamisha hapa hivi ati tutua. Kaje sasa. Kaje. Hao tu wanaenda kuswali. Kuswali si shida, pia mimi wangu wana wanataka watu wa. Tulia mganga. Hao mganga wako pia wamezidi. Mimi haja yangu watu wako bwana. Jamaa anaenda kuswali basali kwanza sasa hivi. Kwanza sasa hivi masaa yasonga kwanza. Sasa unaenda kubishana mimi si ndio? Wewe unajua nini kuhusu nini mwanzo? Unajua nini kuhusu ndoa? Jamaa hatuwezi tu hapo. Ni bro. Tulia bro. Unaenda kubishana nani? Unaona hao majamaa? Anasema kupima watu wapata hao. Unaona? Timu ende bwana. Aende wapi? Haya. Uenda wapi? Uenda bishana mimi si ndio? Ganga. Unaona bishana mimi wewe. Bwana tuwako bwana, tuwako. Eh bwana, tano bwana, tano tuwako. Nilikuwa serious bwana, tuwako. Tuwako, tuwako bwana. Tuwako bwana. Tuwako bwana. Eh bwana, eh bas. I want problems always. Yes. Nani chama? Ni huyu ndio tulienda naye ni Mombasa. Tulienda naye Mombasa. Eh, kukula pesa chama. Kubisheni pesa chama sasa. Wewe nataka pesa ya chama sasa hii mbembo. Unasikia? Na hapa namba si jokes. Unasikia? Simama hapa. Wewe pesa chama sasa mfano ni huyu. Mimi nataka pesa ya chama kijana. Nataka pesa ya chama. Usimpige kwanza, tulia, tulia. Pesa chama mrembo. Eh, pesa yenye tulikula na wewe. Simama hivi. Leta pesa ya chama. Mniongeleshe polepole, nyinyi akina nani? Simbo. Unijui sasa. Unijui wewe. Ni huyu, tunasema ni huyu. Tulienda wewe na mganga. Wewe, mimi usinipoint hivyo kwanza. Nini? Mganga nimekasirika. Ulimpeleka out Mombasa. Ukaenda beach. Tukaenda beach. Mkaenda mkaswim. Tukaswim tukajibana. Kasherekea pesa yenyewe. Yeye ameleta magoti ya nyoka, mimi nataka sasa umlipishe pesa yake. Ndio pesa yake. What are you saying? Fanyiko. Ngoja, niongeleshe polepole. Sasa simu nilikula na wewe pesa. Unafaa kumwariki. Wewe simu kule simu kule na pesa. Nataka pesa. Nataka chama. Huyu anaenda pesa. Mimi nataka pesa ya chama mimi. Wewe unaingia kama nani? Wewe unakuja unataka nini? Ndio nasikia huyu. Unataka wewe umekula pesa. Ni ng'ombe tu. Wewe ni nini? Pesa ya chama, pesa ya chama hii nasijua nasema nini. Sio ajui. Unaenda huyu. Mimi nilipeleka out beach na pesa za chama zenye nilipoa. Eh, sasa walikula pesa ya chama. Walikula pesa ya chama huyo mzee. Yes, watu na yeye. Wewe unakaje? Sijui. Wewe unakaje? Kwanza muulize. Kwanza muulize mimi naitwa nani? Kwani namdefend? Unamdefend? Unamdefend? Acha kutishia watu. Hapana. Wakati hizi pesa nilikuliwa ulikuwa jirani wako. Jirani wako. Wewe anapingana mimi si ndio? Wewe anapingana mimi. Mganga fanya ile kitu. Wangu ana. Hapana. Anasema na wangu ana. Lakini mimi si jirani wako. Mimi jirani wangu. Wewe unanijua? Wewe unapingana wangu ana wewe. Sai. Hapana. Sile kama mbona kama nalibanda. Pesa chama. Usijali wangu ana. Mimi ndio pesa. Ndio pesa. Mimi sina pesa. Pesa chama ilitoka. Sasa yenye tulikula na wewe ulikuwa ndani. Mganga fanya ile kitu. Mganga njia rahisi. Njia rahisi. Yenye kwetu nayo tutapata. Pesa chama ilikuwa ngapi? Basi niko nayo. Ilikuwa ngapi? Ilikuwa 30k. Yes, 30k. Nikakuna 30k yote. Mimi chairman nimekaa pale, nina analyze kila kitu. Nyinyi mnachukua pesa ya chama. Yeye sasa unafaa kuniletea mali yeye. Mimi simjui. Mganga fanya ile kitu. Huyo anaongea na nani? Tenyuko nayo. Sende kuni. Tenyuko nayo. Tuma. Wewe uko na ajenda kufanya mbaya. Yeah, 0704. Haraka. Ndakufanya mbaya. 0704. Namba ndio tunarecord. Bwana tunarecord hapa ni rank la team. Kondoni uko mnaenda kunikula. I want problems always. Ai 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 ai. Mganga. Eh. Uje mambo anapeleka demu yangu out bwana. Wewe mbona unapeleka demu yangu out? Demu yake au ni kuzo yake? Si ni wewe. Ai. Wewe si demu huyu. Aje sasa. Sasa hivi unanikataa sasa hivi sasa. Uleta magoti ya nyoka. Nileta. Fanyie kazi. Fanya kazi. Nataka fanye nini sasa hivi? Mimi nataka tuwa sasa hivi.
Sawa, kutua. Anza kutua, kanta kutua, kanta kutua. Cheki, simama, anataka mwazo. Ati nani kuzo? Sasa hiyo. Kuzo tusaidia na nini? Anajitetea na kuzo. Kuzo tusaidia na nini? Hiyo tusaidia. Ha? Ni mtu wako bwana. In makazi. What are you saying? Banga. Tumazoyana. Utaka aje sasa. Utinga yako tumazoyana. Bwana, huyu jamani anasema sasa. Sasa shanga unaingilia mambo yangu kwa nini? Sasa. Wewe unaingilia. Sasa hata kama ni wewe. Hawa ni makazi, ni mtu anatoa kazi. Unasema huyu ni demu yako. Wewe kwanza uko na nyota ya mapenzi wewe. Wewe huyu ameleta. Huyu demu yangu bwana, nimepropose jana. Unaona ring ni hii. Hata kileta ya chura. Ring hii una nyota. Ring aje hii ring inayo kufalisha. Hii ring nilizuri. Hey! Hawa ni makazi, msitupime. Wewe sasa unaruka hadi alinunua. Kibishana ngoa. Makili wewe. Cheki mganga, fanya mambo yako, fanya mambo yako. Cheki mwanza kutua saa hii. Shika hapo chini, shika hapo. Tuak, twende, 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 twende. Wewe tuak vizuri. Wewe ni ngombe tu. Bwana tuak vizuri bwana. Tuak wewe. Wewe tuak. Tuak tuak bwana. Eh, wewe namba 1 record. Wewe una record. Yari skoto. Wewe una trick na tuak. I want problems always. Yesu. Ni huyu ni huyu dem. Simama hapo. Mganga. Udem ndio nilipeleka out na pesa za chama. Ah, ya. Sako ya chama. Tulikuwa na yeye nilikupeleka out na pesa. Sikiza. Wewe. Unapata pesa za chama. Lazima patane pesa za chama. Nataka uniambie vizuri ni huyu. Ni huyu ni huyu. Fanya mambo gani? Sikiza brother. Huko kwa kesi. Huko kwa kesi. Ni huyu mrembo, si ndio? Alafu inamaanisha nilikupeleka out na pia unanichiti na huyu, si ndio? Nilikupeleka. Nilipeleka out na bado ananichiti pia. Nini endelea? Nini unatafuta nini hapa? Wewe unasema nilikula pesa yake ya chama na nisijui pesa gani alinipatia. Haujui? Unajua mimi nani? Unajua mimi nani? Pesa zenye nilikupeleka nayo. Wewe. Mimi nataka pesa. Mimi ni chairman. Wewe ni chairman. Unakula pesa ya chama. Hatuko na out naye. Ganga. So man, hawajui mnamsumbua. Mnasumbua waje. Mnasumbua nani? Mnasumbua pesa ya chama huyu. Ganga anaongea nini? Fanya ile kitu. Huyu ni nini? Mnasumbua bana. Unasikia mnasumbua bana. Mimi mnajua watu. Mimi si wajui. Nini naendelea hapa? Baba anasema nilikula pesa. Wewe ndio una wewe pia unaona kama huyu jamaa alikuwa pamoja. Tulia, tulia, mimi nataka pesa chama wewe. Nataka pesa chama. Si wacha ni tumeniambia ni huyu. Chairman. Honda kaje basi. What are you saying? Ganga. Honda kaje. Na ujinga yako hapa. Unajua huyu jamaa ananisumbuanga sana. Jesus. Nani kwa chama? Pesa chama. Pesa chama. Kuja huko. Unaenda wapi? Alafu kesi. Unaenda wapi? Ni ngombe tu. Mganga, tudili na huyu. Kuja hapa. Nani? Nataka pesa chama. Nataka pesa chama. Mimi nataka pesa chama sasa. What is this? Na wewe na mbona acha demu yako? Mbona yule ametoroka? Hamu kukula naye, si ndio? Mlikula na huyu. Pesa ya chama. Pesa yako. Mganga fanya hivyo. Na unasonga wapi? Mganga, fanya huyu hiyo kitu bwana. Mimi nataka pesa. Nataka pesa. Mbona nataka pesa? Niko serious? Alafu hapa pia unanichiti pia hata pesa. Yule naona pale kuna kitu kwazo. I want problems always. Yesu. Wewe sema nachukua pesa. Chama. Nachukua pesa chama. Ndio huyu ndio mwenye tulikula naye pesa za chama. Alichukua pesa chama. Tulikula naye. Eh, tulikula pesa chama. Tulikula pesa chama. Bwana usiniruke. Ndio, tumekuwa na wewe wapi? Bwana ukumbuki? Unanijua? Pesa zenye tulikula na wewe. Tulikula wapi? Tulikunywa na wewe pesa. Wapi? Toa pesa bwana. Pesa gani? Chama pesa chama. Unasikiza? Pesa chama sahihi. Pesa chama gani? Huyu ni chairman bwana, ameletea mganga bwana. Unakula pesa ya chama? Unakula kitu gani? Ninakujua. Unatulia. Mimi huyu anakuja nimesimama hapa. Wanakuja wananiambia nimekula. Amekula pesa ya chama? Pesa chama gani? Na tulikula na ukumbuki tu kikula na wewe pesa. Nani? Rudisha pesa bwana. Eh, tulikula na wewe pesa. Nini? Mimi ndio chama na yeye chama. What are you saying? Unanijua bwana. Mganga. Wewe usilete magoti ya nyoka nifanye kazi. Lazima pesa chama itoke. Pesa chama sahihi. Simbo, ona bishana nani? Ganga. Hawa jamaa wasikutishie. Ulikula pesa ya chama. Pesa ya chama hajakula pesa ya chama. Waache kusumbua mwingine. Sasa wewe unajua aje? Unajua aje huyu tulikula naye pesa bwana. Wewe unajua aje? Wewe unajua na kuona pesa ya chama. Pesa ya chama bwana. Toa bwana. Cheki. Ni pesa ngapi? Silikuwa nini? 10k. 10k tu 10k bwana. Tutume kwa tukonja bwana. Tutuma kwa namba yako. Tuma kwa namba yako. Haraka sana. Yaris godo. 07 harakisha. Usome namba ni sema namba yetu tumpatie. Unaweka pesa sasa 10k bwana, unaongeza dawa ya mganga. Hii pesa lazima ipatikane. Wewe namba una record? Ule ni prank.
want problems always. Ganga, nimesikia kuchokozana. Hawa wanaume wa hagiani. Wewe mhug sahi. Hug huyu bwana. Hug sahi, hug, hug, hug sahi. Hakuna kitu tunaza. Acha kuna kitu nye? Bwana, ambia watu wa hug. Bwana, hug huyu. Hug huyu sahi bwana. Bwana mnaza bodo LGBTQ. Wewe, wewe. Bwana, hug huyu bwana. Wewe. Atuwezi hug mwanaume. Uja usumeto magotia nyoka. Sindiyo. Kitu chetu ndake ifanyike. Hagiana sahi. Wewe mahagiana sahi. Wewe hagu yu bwana. Kina saa mahagu na msumbua. Ami siyezi hagu mwana. Ati. Nini mnalamikia. Sikia hawa. Aratibadu kitambea. Anasema tu hagiana. Na unamueleze sahi. Kuhagi ni kitungumu bro. Kuhagi ni kitungumu. Kuhagi ni kitungumu. Kuhagi ni kitungumu. Kuhagi Wewe hapa jamani magei. Acha kuja bwana. Uja mwana kuja wanda kufanya je? Si ndio hata sijui anaweza fanya nini. Mpime hapa bwana. Haja yangu ni mahali bwana. Abro kwa hagu sikitu mbwana. Na hagu tu, shikana tu bro. Ha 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 ha